Sule Sound tunawapatia kitu ambacho tumekifanya ndani ya Toyota Spatial New Model. Toyota Spatial New Model tumefunga mziki mkubwa, sound ambayo ina viwango vya aina zote. Tumezingatia sana waya zikiwa ziko feki, huo mziki hauwezi kuwa unapiga vizuri. Kila kitu kinakuwa kiwango chake kiko cha hali ya chini zaidi. Huwezi kupata mziki mzuri wakati waya zako pia sio mzuri. Waya lazima ziwe mzuri, waya ambazo zina nguvu, ambazo zinatoka kule mbele, kutoka kwenye betri pamoja na kwenye equalizer kuja kwenye booster. Lazima waya ambazo tunafunga mziki katika gari hii Toyota Spatial ni mziki wa nguvu kweli kweli. Tumezingatia vitu vyote ambavyo viko quality au vitu ni original, kama tunavyoona speaker Sony ya Exploid ni OG kabisa, watts 1000 ambayo ni yenyewe kabisa, watts 1000 ni speaker yenyewe ambayo ni speaker hii ni ya Thailand. Pia tukija kwenye redio nayo redio ni yenyewe, redio iko vizuri, redio ambayo inaweza kutupatia mziki mzuri zaidi. Unapofunga mziki sio kuwa unazingatia kufunga kitu fulani original, kitu fulani sicho. Hapana, vitu vyote inatakiwa viwe vina compare kwa vizuri zaidi ili upate kitu kilichokuwa bora. Radio zetu bora, booster bora, pamoja na speaker zake, pamoja na mziki, kila kitu tunafanya kwa standard ya hali ya juu zaidi. Sisi ni Sule Sound, kama tunavyoona tunaendelea kufanya mambo mazuri, ama tunafunga mziki mzuri katika gari hii ya Toyota Spatial New Model. Kama tunavyoona tunapitisha waya zetu, hizi waya ambazo ziko strong, waya ambazo zitafanya hii booster isichemke, isipate joto, kwa sababu ikipata joto booster, joto kali kupita maelezo, itapelekea kufa AC, capacitor pamoja na vitu vingine, madiode yote ndani ya booster. Kwa hiyo hatutaki hilo swala litokee, tunataka tupate kitu bora, kwa sababu tumezingatia waya zetu ni bora, pamoja na vifaa vyote viko bora zaidi, na tunaendelea kufanya mambo mazuri hapa Sule Sound. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu na kujipatia mambo mazuri kabisa ya car decoration pamoja na music system, ili muendelee kupata mambo mengine penzi lako ni kali sweet, mpaka tunafaa moyo wangu mimi hapa nishakupa wote, hata kama ukiwa mbali, iwe kama tuko wote. Akili yangu yani hapa na kuwaza muda wote, hata kama tukiwa mbali. Zako mapenzi takuja nitoe roho kama utaniacha.